Kama kuna muda unataka kumuunganisha ndugu yako kwa hotspot ya simu yako na ukiwasha inakataa, hii ni setting ambayo unatakiwa kuibadilisha kwenye simu yako ili iweze kuwaka na kuruhusu ndugu au marafiki kuweza kujoin kwenye internet ya simu yako. Ingia kwenye setting ya simu yako and then nenda sehemu iliyoandikwa connection. Ukiingia kwenye connection, nenda sehemu iliyoandikwa data usage. Ukifika kwenye data usage, bonyeza hii data saver, utakuta iko on. So unachokifanya unaiweka off. So kwa kuweka off, inakuwa inaruhusu kuweza kuwasha hotspot ya simu yako na unaweza kushare na ndugu, jamaa pamoja na marafiki.